mia tatu, zingine hazikupeleka watu mbinguni. Sisi tunakuambia mambo ni matatu. Ushukishe ushuru, ushuke kutoka kwa hiyo muti, na ukikataa kutoka kwa hiyo muti, tutaikata uende mpaka Sigoi. Nyinyi wa Kisii, mnajua vizuri sana mnalipa kodi. Mnajua vizuri sana mnataka amani. Lakini mahali imefika, tumefinywa mpaka vijana wetu wale walikuwa wanataka kuoa hawezi oa tena. Wasichana wetu wale walikuwa wanataka kutafuta mabwana hawezi tafuta mabwana kwa sababu ya kufinywa na hii serikali ya Kenya pisha. Nataka tuinue mkono juu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa amani tukiwa Kisii, fanya jambo ili hawa watu waendelee kuzimia, hawa watu waendelee kuhangaika. Ikifika mwaka 27 mwezi wa 8, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akomboe Kenya hii, aangalie wa Kisii, aangalie wa Kenya, aangalie vijana, aangalie mama mboga, na aangalie kila mtu katika Kenya hii bila wasiwasi. Na tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, enough is enough, you must go up. You must go home. You must go home. You must go home. Lazima uende nyumbani, usebe, upende usipende.